kwa jina la Yesu. Nimeona tumechanga kuka, tumekuja nyumbani, tumeenda ukambani, tumegusa kila sehemu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tu kila mtu alete mawazo yake hapa mbele kwa madhabahu. Hapa ndio mtisa wako unatoka siku ya leo. Haleluya. So, wacha mambo mengi mtulie, yeyote akonje mkamlete kanisani kwa jina la Yesu.